صدق ربنا ذو الجلال والإكرام اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أعمالنا وأعمارنا وسعة في أرزاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرانا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وحيانا وتممه نعمك علينا يا رب العالمين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الحمد لله إني نعمة كبوة حسوك ومسكيتي ودار السلام ممن أنا نعمة كبوة ما شاء الله ingejua ile bitwana msikiti huu waitwa msikiti dawila ile bitwana ilo kusanyika leo hapa alhamdulillah neema kubwa mashallah ndugu zetu kutoka Nairobi ndugu zetu kutoka Mombasa ndugu zetu kutoka sehemu tofauti tofauti tumekuja kuwatembelea nyinyi na ningetamani ingekuwa kuna musharaka lakini inshallah tutafanya fardhu kifaya kullu muhimmin qasadu tahassula min ghairi an ya'tabiru man fa'ala muhimu kwa mmoja wetu ametekeleza hapa tumesikia aya tulosomewa na ndugu yetu Said Saleh bin Muhammad bin Ahmad al-Ahdali Mwenyezi Mungu atunufaishe na Qur'ani yake aliyosomea kwa dhauki iliyokuwa kubwa Ungetamani na yeye aziendeleze hizi aya kuzifasiri kwa sababu pia ni nyanja zake hizi lakini ni kwa mipangilio mimi nizungumze aya zimenasibiana na mada nilikuwa nimeipanga mimi mada niloichagua kuizungumza leo mbele yenu ndugu zangu ni hukuku zaujia haki za wanandoa Tukitaka ukweli au tusitake lakini ndio ukweli matatizo baina baada ya mja na Mola wake na ingawa hili hakuna alielewao kwamba ni tatizo sababu ni nadira kupata mtu akakuelezea ustadhi mimi na matatizo fungamano langu mimi na Mola wangu nadira kukwambia mimi na matatizo na wateja mimi na matatizo na biashara mimi na matatizo na watoto Mina matatizo na marafiki, mina matatizo na majirani, mina matatizo. Atakuelezea matatizo wa vitu vyote. Ila ye na Mungu kama ye na Mungu sawa sawa. Halas, ye na Mungu hana chochote. Sijui ha matatizo ya mekuja kivipi na we na Mungu mmesulhiana. Baada matatizo ambayo kwamba na ndio matatizo ya asili ya mja na Mola wake. Na tukisema mja na Mola wake ni mja na dini yake. Manake dini ni ya Mola subhanahu wa ta'ala Matatizo mingine sana ni matatizo ya usari Matatizo ya kifamilia Matatizo ya kifamilia yamekuwa makubwa sana kwa jamii Na asli sababu ya msingi ni kukosekana kuisoma ndoa Huu ndio ukweli Ni nadira ukamwona mtu hawahi kuambia una nini akwambia nimekurubia kuoa kuingia kwenye ndoa siku hizi nenda kuisoma ndoa Nafikiri pengine hata katika vyuo hakuna somo la kusomeshwa ndoa sijui kama liko lakini katika Uislamu liko somo la kusomeshwa ndoa na ndio ukaona Qur'ani imekuja mpaka ikaelezea suratun nisa kwamba mwanamume anahitaji kuishi na mwanamke namna gani ataweza kuishi na yeye na ndani kaelezewa ndoa matatizo ya ndoa ya wanandoa tusiyahisabu ni matatizo ya athiri wanandoa peke yake wowote wanaoishi katika ndoa wakiwa na matatizo na wasijue kwamba matatizo yale yanawahusu wao wawili tu
Sababu kuna wengine huelewa kwamba tatizo baina yangu mimi na mke wangu lanihusu mimi na mke wangu, watoto si haliwahusu. Lakini kuna wengine hawataki kujua. Mke amemkosea popote, haangalii yuko mbele ya nani atataka kumkosoa. Mume amemkosea, haangalii yuko mbele ya nani atataka kumkosoa. Yale matatizo huja mpaka yakaathiri saikolojia ya watoto. Wakaona kwamba ndoa ni kitu kina matatizo sana. Siku zote baba kumkosoa mama, mama kumkosoa baba, au siku zote baba na mama wakosoana. Kwa hiyo ile athari zingine haiwahusu wao tu, au haiwaathiri wao zaidi kuathiri wale wanaoishi na wao. Kwa nini kuwe na matatizo? Siku zote iwapo wewe hujui maintenance ya gari, gari itakutatiza. Na wewe wataka kujishughulisha ima kuendesha gari au kutengeza gari na wewe hujajua, lazima itakutatiza. Na wewe unaoishi kwenye ndoa, matatizo huwa ni matatizo juu yako wewe wakati unapokuwa hujui suluhisho la matatizo, au hujui kwamba ndani ya ndoa kuna matatizo. Kujua ni kujua nini? Ni kujua haki za wanandoa. Haki za wanandoa ziko aina tatu. Kuna haki ambayo kwamba zinahusu mume kumfanyia mkewe. Na hapa ndipo mimi nitakaposimama, kwa sababu hata tukieleza haki za mke kukufanyia wewe, wapi huyo mke? Wewe jua wewe tu ukamfanyie. Usitake kujua yeye akufanyie nini. Kisha kujua wewe, ndio saa nyingine wenyewe ukwambia wewe ukiwa dereva kuwa wewe makini, usitake watu wawe makini. Wewe kuwa makini, asokuwa makini utamwepuka, lakini sasa yule hako makini na wewe huko makini, ndio matatizo yaja hapo. Sasa wewe jua wewe haki zako juu ya mke wako. Wewe lazimiwa kufanya nini, umfanyie nini mke wako, majukumu yako juu ya mke wako ni nini? Ukisha kuyajua yale majukumu na ukayatekeleza yale majukumu, natarajia ndoa itakuwa haina matatizo. Matatizo yaliyoko mengi katika jamii ni kwamba mimi nimefanya, mbona misifanyiwi? Kila mmoja asubiri raddul fi'l, feedback ya pale alipofanya. Mimi namlisha mzee wangu, mimi namheshimu mzee wangu, mimi namtambua mzee wangu, yeye yamtambua taso nitambua. Wewe fanya, ni wewe watakiwa ufanye basi. Yeye akifanya na yeye amefanya jukumu lake. Wewe watakiwa uwasimamie watoto wako kisawasawa, wasimamie watoto, wametambua kwamba huyu ni mzazi na ametusimamia, ni juu yao. Lakini wewe tekeleza lile juu yako. Wewe mfanyie jirani yako mazuri, kwamba wewe watakiwa uishi na yeye kwa uzuri. Yeye akitambua kwamba na huyu jirani yangu yaishi na uzuri, na mimi natakiwa niishi na uzuri na yeye, ni yeye na yeye. Waambiwa fanya jema. Ikiwa ulilomfanyia jema astahiki kufanywa jema, utakuwa umefanya jema kwa anayestahiki kufanywa jema. Ikiwa yule ulilomfanyia jema hastahiki, alikuwa wewe hakutambua kwamba yeye amefanywa jema, wewe wastahiki kufanywa jema. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapotezi mema. Isna'il ma'rufa li ahlihi wa li ghairi ahlihi. Fanya mazuri kwa watu wazuri na wasiokuwa wazuri. Ikiwa ulolo mfanyia mazuri ni mtu mzuri, utakuwa umemfanyia mazuri. Ikiwa ulolo mfanyia mazuri si mtu mzuri, wewe ni mtu mzuri wastahiki kufanya mazuri. Sasa hukuki ni sampuli tatu. Kuna haki, majukumu yako juu ya mke wako. Kuna majukumu ya mke juu yako wewe mume, haya hatutoyataja. Kuna na majukumu ya shirikiana, mwataka kuna musharaka baina yako wewe. Wewe akufanyie na wewe umfanyie. Haya kumlazimu mmoja katika nyinyi wawili, yamewalazimu nyote. Haya mawili tutaweka kando. Tushikeni hapa tu pamoja. Jukumu langu mimi kama mume juu ya nani? Mke wangu. Kuna majukumu gani juu yako wewe juu ya mke wako? Jukumu la kwanza lilowekwa, kama yeye ni mke wako
ni mahari. Mahari ni haki ya lazimu kila mume ampe mke wake. Na tufahamiane Kiswahili, narudia tena. Mahari ni haki lazim, ni haki ya lazima. Wa atun nisaa sadukatihinna nihla, ni lazima. Hakuna, hakuna uwezekano wa wewe kuoa bila mahari. Uko uwezekano wa wewe kuoa mahari ya kupe yeye mke. Shika hii, ukija kunioa utanipa, lakini lazima umpe. Afaa mwanamke kujitolea akwambie njoo nioe, ah mimi sina chochote, shika hichi. Si chochote tu, shika hichi. Lakini hata ukaozeshwa mathalan, nimekuozesha binti yangu bure, wewe ukaisi kusema nimekubali kumuoa binti yako bure, ivute paka mwisho bure, lazima kitu hapo. Tumekubaliana, haiwezekani, haiwezekani. Mpe kisha afanye nini? Akuregeshe. Lakini haiondoki ule ulazima. Sijasema ndoa haiswihi. Lau kaoa bila mahari ukasema tumekuozesha binti yetu, binti yangu kwa mahari 10,000, nimekubali kumuoa binti yako na simpi chochote, si umesema wazi ndoa itaswihi na italazimu umpe chochote? Kwa sababu kutaja mahari katika sulbul aqdi si lazima. Nini maana sulbul aqdi? Wakati mnaozeshana, usende kwenye harusi ukasikia watu wameozeshana bila kutaja mahari ukasema he, harusi gani ile bwana, hata mahari hakutajwa, wameozeshana bure. Si lazima kutaja mahari wakati mnaozeshana, ila ni muhimu mutaje ambayo ni mahari. Maana wengine yatajwayo sio mahari, wanatudanganya sisi tuati shilingi 34. Mimi nataka watatu. Shilingi 34 mwanamke umwe kwa shilingi 34. Tena harusi imejaa kweli kweli. Mwanamke nimekuozesha binti yangu kwa mahari yake shilingi 34. Mimi na mmoja, niongezeni tena watatu. 34 si bure hiyo. Kumbe ile imetajwa hapa, huko nyumbani kumetolewa. Mwanamume ameoa tu lakini yasikitika, kadi yake ya benki tupu, zote amepewa mke. Tutahadharini kitendo hichi na tija yake iliyokuwa mbaya. Siku iwapo kwamba mume ilikuwa hajatoa amekubali, nyi msikitini mmekubaliana mkaozeshana kwa ngapi? 34. Lakini kumbe kule nyumbani mmekubaliana mume atatoa dola 3,000 au dola 5,000. Mume akasema inshallah nitatoa, usijali, kuna kakaangu yuaja kutoka Amerika, akija atandetezo pesa nitatoa. Kwa bahati kukatokea ugomvi. Ugomvi ule ikawa harusi siendelee na mume hajatoa mahari. Mume ambiwa dola 5,000, asitotoa dola 5,000 au linioa kwa dola 5,000, tutauliza wakati mulipoozesha kulitajwa mahari, shilingi ngapi? 34, apewe 34. Kwa nini? Kwa sababu ndicho musamma. Wakitafautiana, huyu asema haikutajwa, huyu asema imetajwa, huyu asema, na kukawa hakuna mashahidi, sakata almusamma warajaa ila mahari mithli. Hapo ndo tutarudi, nyinyi kawaida kwenu mukioana huoana kwa kima gani? Asisi ng'ombe 10, ng'ombe 10. Kwa sababu kile kilokuwa kimetajwa hakijapatikana ushahidi kwamba ndicho kilotajwa. Lakini ikitokea ushahidi kwamba kila shahidi akiulizwa ulikuwa harusi ya Zudini akipooa, alioa kwa shilingi ngapi? Alioa kwa mahari gani? 34, mashallah, wale mashekhe wazesha na rahisi. Kumbe ni msikitini tukusikit kufunga watu mato, huko nyumbani kumetajwa malukuki na malukuki, yani laki kwa malaki. La. Kwa hiyo mahari, mahari ndio kitu cha kwanza, haki ya kwanza ambao ya lazimu mume kumpa mkewe. Na tutahadhari wanaume, mwanamume yoyote atakayekuwa amemuoa mwanamke hajampa mahari, na ikawa lengo lake ni kutompa yale mahari, chatoka hii, mwache, ashasahau.
Nia yake hataki kufanya nini? Kumpa yale mahari. Kila wakati anapolala na mkewe yuandikiwa zina yule mume. Mke hana matatizo. Hata mtoto akizaliwa hawi mwana haramu. Lakini wewe usiseme tena ukilala na mkeo hujampa mahari huwa raha, lakini raha ile zina kwako. Zina waandikiwa zina. Kwa sababu tu wataka kumdhulumu haki yake. Na mahari yarithiwa kama deni ingine. Yoyote alooa hakuwahi kumpa mahari mkewe, hata kama wameshazeeka, mke wangu sasa basi nikupe tena mahari. Manake kuna makabila wao hawapeani mahari. Na siku mume akimwambia mke wake, mimi sasa nataka kukupa mahari, muuliza, wataka kuniacha? Baadhi ya makabila haswa wa Somali, wako baadhi ya makabila ya Somali, ukimpa mahari mwanamke haraka ni maana kwamba wewe ushapanga wataka kufanya nini? Kumuacha yule mke. Sasa saa nyingine hutokea mume akafa hajatekeleza mahari, na pengine wale watoto wakaelewa ile ada, ni lazima kabla hawajarithi wajue kuna haki ya mama yao katika ile mirathi igawanywe, ni deni itolewe, ni deni la mahari ya baba kuwa hajampa mama. Ila mama mwenyewe afanye nini? Asamehe. Mahari hayana kima maalumu. Mahari ni chochote atakacho kukikubali anayeolewa. Mahari ni haki ya anayeolewa. Baba si haki yake, mama si haki yake, wala mama hana haki katika kuolewa binti yake ya chochote. Haki yake kusherekea na kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah nimepata mume kunistiria binti yangu. Manake kuna makabila mengine, sijui mama atakakupewa maziwa, maziwa kanunue. Sitake maziwa, mimi nioe binti, nimpe binti mahari, nikupe nawe maziwa, mimi na maziwa. Maziwa nenda kwenye kioski ukanunue. Sijui baba atakakilemba, nenda kwa makhatibu wavulie kilemba. Hakuna kilemba, hakuna mkaji, haifai. Mume mwenyewe ataka kumzawadia baba kwa kumlea ule mwanamke mpaka ikawa mimi ni tamani huyu ndo awe mke wangu. Mimi nataka kumzawadia mama wa ule mke ambaye kwamba mimi nataka kumuoa kwa kuwa amemlea malezi mazuri mpaka mimi ikawa ndiye huyu atakuwa ni choice yangu. Hii ni khiari yangu, lakini kulazimishwa. Kuna kilemba cha baba. Baba mwenye atakofia havai, hapewe kilemba cha nini? Baba atakofia havai. Na alhamdulillah leo nazungumza masala haya, kuna mashekhe hapa mbele zangu, ikiwa nimekosea mimi ni bado ni mwanafunzi mbele yenu. Msiogope kunirekebisha. Msiniate nikija kurekebishwa na wengine, nyote mmetukua majukumu. Hakuna haki ya kuwa ni lazima kwamba haufai maadamu umempa binti na lazima umpe baba na lazima umpe na nani? Jamani, tufahamu, mimi nazungumzia masala ya ulazima. Manake kuna makabila hulazimisha. Na mukiketi katika ile meza ya atafawud, meza ya kuzungumza sasa habari ya mahari, huambiwa mahari tutaka 1,060 na ya baba 1,020 na ya mama 1,020. Jumla zimekuwa ni ngapi? 100,000. We huwa watu watatu au mmoja? Makosa. Ni makosa kuweka kwamba ni sharti ya kuwa mahari yatakamilika ikiwa utawapa watu watatu. La, haitakiwi namna hiyo. Kwa hiyo haki ya kwanza, tuhakikishe waume tumetekeleza juu ya wake zetu kwa kuwapa mahari. Hii ndio haki ya kwanza ya mume kumpa mke. Haki baada ya kuwa sasa umempa mahari, na mahari ni vile mtakavyokubaliana. Nimesahau masala mamoja katika mahari. Tuweni makini wakati tunapowaozesha mabinti zetu. Binti anapokubali kuolewa na mahari atapewa baadaye. Nini maana kukubali kuolewa? Kukubali kulala na mume wake.
Nafikiri tuelewa maana mume kulala na mke. Kiwa hujaelewa wewe bado si mtu wa kulala na mke. Tuatie sisi hayo. Binti ameolewa kwa mahari muajjal. Yani mahari atapewa siku za usoni, siku za mbeleni. Binti akakubali. Baada ya kukubali na akakubali kwenda kulala na mume, wajua aweza kukubali kwamba kupitisha, sawa, fungeni ndoa. Lakini baada ya kufunga ndoa, mume akija ana haki kumwambia mume, sasa vipi? Hakuna vipi, nipe changu nikupe chako. Honipi sikupi, ana haki. Tumefahamu hapo. Wala hambiwi huyu mke ametoka taani. Ah, wewe lakini si umenikubalia? Mimi nimekubalia unioe, lakini sijakubali ulale na mimi. Kulala na mimi nipe haki yangu. Na yataka wanawake wanaume wengine matapeli baba. Na hatari yake sasa ni ipi? Akikubali fi awwalil wahla, pale mwanzo akakubali kulala na yeye, hakuna ruhusa akatae baada yake. Ulinambia baada ya mwezi, sasa sikubali tena. Hapa palipofika yupata dhambi. Yupata dhambi kwa sababu ilikuwa nafasi alipewa kuanzia mwanzo. Nafasi ile alipoitupa hana tena na ruhusa ya kuweza kukataa kwa ajili hajapewa mahari. Tumefahamu hapa vizuri. Akishakubali mwanzo, lau mke akaja kwangu, Sheikh, huyu mume alinambia atanipa mahari, akanilaghai nikalala naye. Sasa hajanipa, mimi nafaa kukataa? Namwambia la, ukikataa utapata madhambi, utapata laana. Kukataa mke kulala na mumewe kwa ajili hajampa mahari, baada ya kuwashawahi kulala naye, hakuna tena nafasi. Tufahamu vizuri hapa. Hakuna tena nafasi. Nafasi alikuwa amepewa kuanzia mwanzo. Hata wanazuoni wasema kwamba lao wamefaradhia mume asema na mimi siamini mwanzo kubali kisha nkupe, na mke amwambia na mimi siamini mwanzo nipa na mimi nkubali, tutawaambia zengeni wewe, lete mtu na wewe lete mtu, mpe huyu. Ukiambiwa tayari, toa umpe huyu, ziekwe kwa mtu kando. Umeona kutunga maslahi ya wote, ili wakati itakapokuwa ameshakubali kulala haja kabidhi, tutamkosesha haki yake huyu mke kama mke. Tumefahamu hapo. Kwa hiyo haki ya kwanza ni mahari. Haki ya pili, al-infaqu alaiha. Na hapa kuna masala yatakuja mingi sana. Al-infaqu alaiha, kumsimamia matumizi yake, kumlisha, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, antut'imaha idha ta'imta wa antasqiyaha wa antaksuha idha iktasaita. Umlishe utakapokula. Mimi sipendi kula. Mtume amesema mlishe utakapokuwa wewe umekula. Mimi sipendi kula, mke wangu nimweke na njaa. La, yani kawaida wewe wala nini na mke uliomuoa astahiki kula nini, umlishe. Wewe wavaa nini, yani kimaisha yako wewe watakiwa uvae nini, na mke kama wako wewe atakiwa avae nini. Yamaanisha mimi, mila yetu, maisha yetu, samahani, si masala ya kukitaja kitu fulani kwa ajili ya kukidharau au kukitaja kitu fulani kwa ajili ya kukitukuza. La, kwanza mapenzi ya kula, mtu aweza kuwa tajiri apenda chakula kile kinachohesabiwa ni duni, na mtu aweza kuwa ni duni aona kula chakula fulani ni utajiri. La, chakula ni mahaba. Na mwingine hamu yake mihogo, kuna mwingine hamu yake sambusa. Ni hobi. Sasa wewe hali yako wapenda kula nini, na mke wako ni watu wamezoea kula nini, na wewe kile alacho waweza kwa maisha yako kuweza kumlisha kile chakula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, liyunfiq dhu sa'atin wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq
Mungu amepanga. Tajiri atalisha kwa hali ya utajiri, maskini atalisha kwa hali ya umaskini. Ni makosa mume kumwambia mke jisimamie mwenyewe chakula, ni makosa. Hata kama mke ilikuwa mtajiri, wewe maskini, kwa ala tariqi ilzami, kwa kumlazimisha haifai, kwa kumkhiarisha yafaa. Mke wangu, wanijua mimi, kazi zangu si kama kazi zako, mshahara wangu si kama mshahara wako, waonaje ujisimamie wewe chakula? Kuna neno mume wangu, wajua wanawake wakipenda wako tayari kufanya, ingawa hakuna tena hao. Na ukipata usiate nafasi hiyo, bate mke akwambie mai koko kuni koko, sahau, ilikwenda na Sayyidatuna Khadija hiyo. Na ndio Mtume asimuole hawa wetu, wataka wewe usiwaole na hawataki kutoa chochote na ulo nacho kupokonya. Mwanzo kueni kama Khadija, muitole kwa kila mlo nacho kumlisha mume, na mume naye lazima atafanya, atakuwa na imani. Lakini wewe mume namna atoao na bado wataka, kisha mume wangu nataka unifanye mimi kama Khadija, na wewe mfanye Khadija kama alomfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muangalie, taka yote yote. Kulisha ni jukumu la mume, lakini kulisha, kuvisha, yani malazi, mavazi na malaji, lazima umweke mke ile sehemu ambayo kwamba wewe wakaa. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Askinuhunna min haythu, ikiwa haya masala yameelezwa kwa alowatwa, usimpeleke nyumba ya jirani. Ikiwa ulomuata talaka rajiia, ni lazima aketi ile uketi, wewe uketi tini ya AC, uketi tini ya feni, tini ya AC, na mke naye aketi tini ya AC. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum. Mwenyezi Mungu aelezea hukumu ya mwanamke aloachwa talaka rajiia, kwamba nyumba usimpe tofauti na nyumba ambayo kwamba wewe waishi, yani ile nyumba isiwe duni ya nyumba wewe unaoishi. Ama yeye utamweka nyumba nzuri zaidi kuliko wewe, haya mimbabi aula. Lakini haifai kisharia kwamba umekosana na mke wako ukamtwanga talaka ya rajiia, talaka moja au mbili, umwambie utatoka huko sasa, sijui mtaa gani, takupeleka mtaa umeme saa zote kuzima, haifai. Askinuhunna min haythu sakantum, ndio wanazuoni wakasema ikiwa alowatwa hulazimiwa awekwe pale pale aketio mume, je, alao ni mke? Lakini hapa kuna masala muhimu nataka niyaelezee. Tumeambiwa wake ni lazima kuwalisha, tumeambiwa wake ni lazima kuwavisha, tumeambiwa wake ni lazima kuwataftia sehemu tunaokaa sisi, na wao wakaa ile ile sehemu tunayokaa sisi. Kuna masala baina ya mke na wazazi, majukumu. Kuna kitu chaitwa ihtiram, kuna na kitu chaitwa wajibat. Mimi mke wangu hata kama ana uwezo, ni jukumu langu kumlisha, ni jukumu langu kumvisha. Tufahamu vizuri, nisikilizeni vizuri hapa. Mimi hata kama mke wangu ana uwezo, ni jukumu langu. Yeye kunambia la usinilishe, ni hisani yake, lakini jukumu ni la nani? Langu mimi. Mimi mke wangu hata kama ana nyumba yake, ni jukumu langu kumtafutia nyumba, kufanya nini? Kumweka. Mimi hata mke wangu kama ana duka lake la nguo, ni jukumu langu kufanya nini? Kumvisha. Tumefahamu hapa? Yeye akinambia haina haja kununulia mimi nguo, huleta mwenyewe. Tuko hapa. Wazazi, na nikizungumza wazazi namzungumza baba au mama. Je, mzazi wangu akiwa na nyumba yake inaokuwa laiki na yeye kuishi, ni jukumu langu mimi kumtafutia nyumba kumweka? Ni mzazi ana uwezo wa kufanya nini?
muko wa kufanya nini? Kujilisha. Mzazi wangu ana uwezo wa kufanya nini? Wa kujilisha. Je, ni lazima mimi nimlishe? Mzazi wangu ana uwezo wa kujivisha. Je, ni lazima? Mimi nazungumzia wajibat. Lazima? La, si lazima. Tumefahamu hapo? Si lazima lake. Kweli wewe una uwezo wa kumlisha mzee wako utamwata ale mwenyewe? Kweli wewe una uwezo wa kumvesha mzee wako utamwata ajivalishe yeye? Kweli wewe una uwezo wa kumweka mzazi wako kwenye nyumba utamwata ajieke mwenyewe? Hebu tukuite mtoto aina gani wewe? Manake kuna watu hawatafautishi, wakisikia kwamba mke ni lazima. Sasa mathalan mimi ni lazima kumweka mke wangu kwenye nyumba. Lakini mimi mke wangu nimemweka kwenye nyumba, mashallah, mtaa mzuri, nyumba nzuri. Wazee wangu wana nyumba. Ni kweli mimi kama mtoto nitaambiwa mimi na waheshimu wazazi, iwapo wazazi wakaa kwenye nyumba duni, nyumba si nzuri, mtaa si mzuri, na mke nimemweka mtaa mzuri, mke ana gari, ima dereva mpeleka au apeleka yeye, wazazi upanda bajaji. Sema huyu ni mke bwana, jukumu langu mimi. Hata kama jukumu lako vipi, wewe ni mtoto aina gani kweli? Babako akitaka kwenda mahala, baba panda mwendo kasi. Mke wako ngoja darling, naja kuchukua. La haula wala quwwata illa billahi la aliyul azim. Kweli wewe kisha wataka uwe ni mtoto waambiwa wewe ni baram biwalidei? Hata kama Mwenyezi Mungu amekwambia huyu ni jukumu, lakini huyu amekwambia wabil walidaini, manake fanya zaidi ya majukumu. Ndio maana yake wabil walidaini ihsana, manake fanya zaidi ya. Leo kuna waume, na hii ndugu yangu chukua ni kaida, wallahi chukua ni kaida, yoyote anayefanya taksiri ya lolote kwa wazazi wake, Mungu humtesa akalipo kwa mke wake. Huna nafasi ya kuwasikiliza wazazi wako, Mungu hukupa mke kiungulia. Darling, nitakwenda choni, angalia kuna maji. Ha, choni siwende wewe kaangalia, kwani kipofu we? Sawa, he wallah nana. Nini? Wewe wakati wa wazazi wako wakikupigia simu, ma niko mahala fulani, ba niko mahala fulani, ba kuna jam, ba kuna nini, sijui yani watoa nyudhuru nyingi, Mungu hukutesa akakupa mke akakupeleka mbio kama farasi wa kijini. Na yule yoyote ambaye kwamba huwa mwepesi na awameweka wazazi wake mbele, Mwenyezi Mungu humsailishia akampa mke kawa bardan wa salama, hampeleki mbio. Akitaka jambo humuuliza, umebeba hela nini? Nilikuwa nimetamani Segera. Simuhitaje Segera, msijenkane na Segera ni mji pale. Sekela zile kuku wa kuchoma, sekela. Haya, mbona si mmetamani sekela? Hukuuliza, lakini ikiwa ni kinyume utasikia usije bila sekela. Kaibe sasa. Wewe hukuendesha gari, hujui zebra, hujui traffic light, manake mke amekwambia usi, ukishika mifuko huna chochote. Maona, kwa sababu wazazi wako hata siku moja wewe hujawahi, wakfidh lahuma janaha dhulli minarrahma. Ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia sisi kwamba ametuwekea sisi wake ni majukumu yetu, lakini yasikufanye majukumu haya ikawa wazazi ni second priority, ni al-khiyarul badil, kwamba mume mke umemweka ndo namba moja, wazazi ni namba mbili. La, haitakiwi namna hiyo. Ukijenga nyumba waulize wazazi, nimejenga nyumba mutapendelea kwenda kuketi nyinyi? Mi ndo furaha yangu. Sio useme mutapendelea humpendelea, waeleze mmejenga nyumba ilikuwa mimi na mke wangu, lakini nimeona mukaketi nyinyi. Mimi mzee nimewajengea nyumba hii mukaketi.
Asli haitaki kuambia namna hiyo. Sikiliza Mwenyezi Mungu wazee alipohukumu alihukumuje? Alituambia imma ya bulughanna wapi? Indaka. Imma ya bulughanna indaka. Wazeeke wapi? Ha? Wazeeke wapi? Kwako. Ndio Mungu alivyopanga. Lakini leo angalia ni nani anaishi na wazee? Yoyote atakayekuoa mwanzo ufikiria mimi wazee nitawapeleka wapi au mimi nitakwenda wapi bali na wazee. Na Mwenyezi Mungu alivyohukumu imma yablughanna indaka al-kibar. Wakizeeka wazeeke kwako. Kwa hiyo yule mtoto, mzee mimi nimejenga nyumba nataka niishi na nyinyi. Mwanangu kaishi na mkeo. Mimi mulonizaa ni nyinyi. Mimi sikuzaliwa na mke wangu. Mke wangu amekuja juu. Kwa hiyo mimi mulonizaa nyinyi, mwanzo mimi nataka kuishi na nyinyi. Na mke wangu atakuja kuishi na nyinyi kwamba mimi naishi na nyinyi. Lakini leo wake ukitaka kumuoa kuuliza utakaa na mimi wapi? Mwambie atakaa kule kwa baba na mama. Mambo kana wazee, wazee maasidi kweli. Masidi wangeniza mimi nikaja kukutaka wewe nikakuoa, sidi ni wewe. Mwambia wazee wangu masidi, wewe ndo masidi number one. Kama wao masidi mingeweza kukua leo mpaka nikataka kukuoa wewe. Kwa hiyo lazima jamanini isitufikishe hali ya kuelezea kwamba ni jukumu letu kuwalisha wake zetu tukawaata wazee wetu na ndao. Wallahi kuna familia hawajulii wazazi wao wanakula nini, hawajulii wazazi wao walala sehemu gani, hawajulii wazazi wao wanatibiwa na nini. Ukimuuliza kuhusu mke wake, ana kadi za insurance, hizi medical insurance kila kampuni. Baba na mama wale hawawi wagonjwa, si sana kwa wagonjwa. Kisha baba hapendi kwenda hospitali. Kwani alikwambia mke wako apenda kwenda hospitali nani? Babake akitaka kusafiri ataulizwa nkukatie gari gani. Mke wake akitaka kusafiri uulizwa nkukatie ndege gani. Kwani Mwenyezi Mungu amesema mke apewe kipawa mbele kushinda wazazi? Wengine sijui ufahamu vipi kwamba masala ya majukumu ni kwamba sasa wewe ukishakuwa na mke usijali tena. Usijali tena wazazi wako. Usiwe tena na umuhimu kuwajua wazazi wako. Ni makosa. Haifai. Ni dhulma. Na angalia. Yoyote amkosea mke wake, memkosea. Lakini si sana ukapata mtu ukasikia ile ni rada ya mke. Lakini wingi utasikia ile ni rada ya wazee. Ule aliwakosea wazee, sasa Mungu amemrudi. Manake madhambi mawili haya Mwenyezi Mungu hutanguliza dhambi zake, hutanguliza adhabu kuanzia hapa duniani kabla akhira. Moja ni hukukul walidain, kuwakosea wazazi. Kwa hiyo ninapozungumza majukumu ya haki ya mume kumfanyia mkewe ni kuannafaka, kumsimamia upande wa chakula, kumsimamia upande wa malazi, kumsimamia upande wa mavazi. Lakini haikutwambia umsimamie umlishe haramu. Leo kuna watu walisha wake zao haramu kwa sababu wameambiwa sasa nifanye nini, sina ila hiyo. La. Mwambie na wewe mke kuwa makini, usione mume wako kuletea. Mimi mume wangu mashallah haji mkono mtupu, kumbe kila siku kuletea haramu. Mwambie mke wangu, mwambie mume wangu, mimi naweza kusubiri ndaa ya dunia lakini siwezi kusubiri moto wa akhira. Tafadhali tulishe halali ikiwa umepata, hukupata tuambie tutasubiri au tutakunywa maji ya kisima. Wallahi ni afadhali ulale na ndaa ya halali kuliko ulale na shibe ya haramu. Afadhali ulale na ndaa ya halali kuliko ulale na shibe ya haramu. Usijihesabu wewe umeshiba ukasema alhamdulillah, wanyendaa na wao Mungu atawapa, atawaangalia. Sipaka ukumbuke, maanake mara nyingi ukila haramu hukumbuki kheri, hukumbuki kumhimidi Mungu, bali utakumbuka mabaya. Na wenyewe watuambia man akala halalan
ata'at jawarihuhu sha'a am aba wa man akala haraman asat jawarihuhu sha'a am aba. Ukila halali utafanya ibada, ukila haramu ndipo pale utaulizia sasa leo kuna disco wapi, leo kuna pakusengenya wapi. Utosema pakusengenya lakini wajua pale wendrapo mkusengenya tupu, patupu. Leo kuna kipindi gani, potezewa muda. Lakini ukila halali sema leo nilete dhikri gani, leo ni mswali mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siga gani, leo ni some sura gani, leo ni msikilize msomaji gani, leo nisikilize darasa gani. Taka mambo ya halali tu, taka mambo ya khairi tu. Nini? Ni ile halali ya kufanyisha taa utake au usitake. Na wakati unapokula haramu, ile haramu itakufanyisha maasi ya utake au usitake. Kwa hiyo nafaka, kumlisha mke, kumvisha mke, mlishe halali, mvishe halali, muweke sehemu ya halali. Na wanawake, tafadhalini musiwafanye waume zenu wakawa ni sababu, musiwe nyinyi ndio sababu ya wake zenu kumwendea mume kinyume. Leo wanaume wengi wamechukua mikopo ya haramu kwa ajili ya kuridhisha wake zao. Tutakaa nyumba kukodisha paka lini na benki inatoa mikopo wala hamna riba nyingi? Maanake riba ikiwa kidogo ni kidogo, wajua riba, riba wajua madhara yake, madhara madogo mkwambie wewe kwa lugha, madogo kwa wewe na Mungu mna vita. Kama kwako wewe kugombana na Mungu ni kidogo, basi tukua hit. Natija ya riba lao ingekuwa hakuna ila hili yatosha. Jamanini, anayegombana na Mungu nani, nani mwenye kumpatanisha naye? Nani ambaye kwamba ataweza kwenda kumtatua na matatizo kama hayo? Wewe Mungu ndio ugombana nao na wewe. Unajua maana kwa Mungu yagombana naye? Yaani Mungu ana vita na wewe. Ametangaza vita na wewe. Na mke hataki kujua. Ngapi wamejenga bwana, wameishi alhamdulillah tena maisha mazuri. Maisha mazuri? Nitajie mmoja alokuwa na muamala wa riba, wallahi waishi raha. Ikiingia usiku, mwanzo huangalia tarehe, lini deni, lini mideni kwenda kulipa, yuafikiria, eh, kichelewa baba ile interest ya panda haiwi tena ni 30%, itakuwa 40%. Kichelewa watanishikia gari yangu. Kichele, Mungu hukupa hamu, Mungu hukupa dhiki, Mungu hukutoa waswa, nyumba ikawa hukula ikikula. Wewe hutokwa na jasho uko chini ya AC na ulikitetema chini ya feni. Wakati ulipokaa kwenye nyumba ambayo si ya riba, chini ya feni wasikia baridi. Leo umekaa kwenye nyumba ya riba, chini ya AC na wewe watokwa na jasho. Sababu uko kwenye vita za wa Mola Subhanahu wa Ta'ala duniani, sijui na akhira nani atakwenda kukuombea msamaha wewe ambao kwamba Mwenyezi Mungu ana vita na wewe. Kwa hiyo wanawake wengine ndio huwa ni sababu ya kuwalazimisha waume zao, ah, nenda kachukue mkopo na wewe na sisi tukae. Haswa anapoona mwenzake kaolewa ni minjildatiha, mimi na yeye ni ndugu, huyu ameolewa na mume pangine na mume wanafanya kazi pamoja, kwa nini ndugu yangu akaa kwenye nyumba ya gorofa, mimi mpaka leo niko kwenye nyumba ya bati? Ndio mnaita nyumba ya bati? Mwenzangu anakaa nyumba ya viyoyozi, mimi bado mpaka leo nyumba mpaka nifungue madirisha, vumbi la magari ni hili. Mwenzangu mashallah kule natamani kutia mapazia, natamani kachukue na wewe mkopo bwana. Hebu changamka. Yaani kufanya kwenda kuchukua riba ni kuchangamka. Usichangamke, kuwa mgonjwa siku zote na jambo kama hilo. Kuwa kama Nabii Allah Ibrahim asema alipowaambia inni saqim. Mimi ikiwa mambo hayo mtaka nende ngafanye mambo hayo, mimi mgonjwa na mambo hayo. Usimsikilize mke wako. Tusiwasikilize jamani ni baadhi ya wanawake kwa mambo mengine. Wewe kubaliana na mkeo kuanzia mwanzo. Nyumba ni nini? Mungu akitufungulia insha Allah Taala. Lakini mwanzo tiania uwafungulie wazee wako. Na kuwa mkweli, sio tiania ya Rabbi, ukinifungulia kazi insha Allah nataka niwajengee nyumba wazazi wangu na wao ile dhiki maisha walonilea mimi na wao sasa wastarehe. Ukipata darling usijali, karibu utakwenda kununua nyumba. Ah, wewe ulimwaahidi Mungu utawajengea wazazi, sasa imekuwa ni darling. Subiri kibati cha Mungu.
Kadhalika katika hukuk wiqayatuha minan nar, qu anfusakum wa ahalikum nara. Jamani, ni si mapenzi ya uhakika ikiwa wewe utakuwa waridhia mke wako afanye mambo ya kuingia motoni. Ni jukumu la mume, kama kumlisha, kama kumvisha, kama kumpa sehemu ya kukaa, ni lazima amuepushe na moto. Watu wengine ajabu, waweza akakuona watembea uchi njiani asikwambie chochote, lakini lau akakuona umewachomeka akaja na maji, eh, wala haraka haraka yuaungua huyu. Tena akakuona, ah, wewe ukawa mshukuru, ah, nakushukuru sana bwana, ningeungua mimi. Lakini amekuona uchi, amekuona kwenye masia, haoni kama wewe waungua, na wewe hakika waungua. Ikiwa ule moto huuhisi sasa, lakini utakuja kuuhisi kesho. Leo ni wake wengi waungua na waume zao hawajui. Wajua lakini hawayaoni, na sikuwa hawayaoni, hawayataki kuwa wao wayaona. Ni wanawake wangapi leo watoka mutabarija, mutazayina, wao wamejipamba, wametoka wazi wazi au wahasi wazi, lakini afadhali angetoka wazi kuliko ile nguo alovaa. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kasiyatin ariyatin, kavaa lakini yuko uchi. Utashangaa mtu uvaa kustirika au uvaa kwa uchi. Manake kavaa, lau asingevaa kile cha nje ungeona ndani, lakini kile cha nje ndio chaonesha ndani. Mwili wa TV transparent. Leo nguo uvaa lile buibui, mwili wa TV akavaa na nguo ndani ya kuonesha, ikiwa nguo hii na buibui hili leusi, mtu atalichukua sawa sawa, ndio nataka hilo. Au amevaa nguo za mfinyo, anaonekana kila kiungo, makosa. Na pangine ni mume amekwenda kumnunulia haswa yule nguo kama ile, tena umwambia, ah, mke wangu lazima nikitembea na wewe watu waseme nina chombo bomba. Sijui mwanamume huyu tumuite mume gani? Wewe umeolea watu, umejiolea wewe. Muepushe mke wako, ni jukumu lako kumuepushe mke wako na moto. Kumuepusha na moto, kumuilimisha dini yake, ni jukumu lako. Nataka niwaambie hivi wanaume, mimi kabla sijamuoa mke wangu ilikuwa ni jukumu la wazazi wake. Wamemsomesha, wamemaliza jukumu lao. Hawakumsomesha, lau akafa bila kuolewa watakwenda kushtakiwa ni nani? Wazazi. Sikize vizuri hapa. Lakini nitakapokumuoa mimi, ikiwa yule mke ajua namna ya kuswali, alhamdulillah. Ikiwa yule mke ajua namna ya kujitwahirisha, alhamdulillah. Kujitwahirisha na hedhi, kujitwahirisha na nifasi, kujitwahirisha na josho la janaba. Nakumbuka kuna mwanamke alinisikia mimi nikielezea mada ya kuoga janaba, anambia ni miaka 9 kuanzia olewe, hajawahi hata siku moja, yeye ajua kuoga hedhi tu, hajawahi hata siku moja kulala na mume wake akaoga, yeye akinuka utawadha akaswali. Miaka 9 yeye ajua kuoga ni kwa ajili ya hedhi. Akiinuka asubuhi amelala na mumewe, aenda akajitia maji, wajua wanawake uthamini nyele, ukwambia maji hayo kata nyele, basi yeye muhimu nyele, wambia afadhali muwe kama Wamasai, waume wasonge, wanawake nyweni zipara, mambo yao yamepesa. Kama nyele hizo zitakufanya wewe usioge janaba, nyolea mbali. Miaka 9 jamani, nifikiria huyu, hata ukamwambia wewe lazima uzilipe zile swala, sijui sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mmoja amejidhihirisha. Wako wangapi majumbani? Sasa kama alikuwa amefundishwa kwao, alhamdulillah. Hakufundishwa, umeshamuoa, ni jukumu lako. Usimuulize mke wangu wajua kupika sambusa, muulize wajua kujitwahirisha janaba, wajua kutawadha. Kwani mimi si Muislamu? Si masala ya kuwa wewe si Muislamu,
ni masala ima wajua unifundishe na mimi au hujui nikufundishe wewe. Ajua kuswali sio kusimama na kuruku, yuwaswali vipi? Jukumu lako ku anfusakum wa ahlikum ni jukumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezea katika hadithi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, kisha akatuambia fazawju ra'i, mume ni mtunga. Mume humtunga nani? Mume, ukisikia mume jua upande wa pili aliyoko nani? Mke moja kwa moja. Ukisikia baba jua upande wa pili nani? Watoto. Ukisikia mama jua upande wa pili nani? Watoto. Ukisikia mke jua upande wa pili nani? Mume. Atuambia mume ni mtunga, atakwenda kuulizwa na anachokitunga. Kumtunga kwenyewe ni huko kumtunga katika ibada, kumtunga kwenye taa, anazifanya namna zitakiwavo. Kuna watu siku hizi wakitaka kuoana wao mwanzo huulizana mambo mengine, penda nini gani, penda namna gani, chakula chako, entertainment gani unazo, TV wapenda kuangalia kipindi gani. Hakuna kuulizana, simuulize mke wako wajua kupika, muulize wajua kuswali, wajua kusoma Qur'ani. Leo kuna mabinti wengi wameolewa hawajui kusoma Qur'ani. Pengine ukimuuliza Suratul Ikhlas waijua, imo ndani ya msahafu hiyo? Muulize Suratul Ikhlas na ile Suratul Hamna. Ah, ile zamani ninahifadhi. Sura yenyewe itwa Suratul Hamna. Yaani Hamna kamwe kwenye msahafu, yeye ndo aijua hiyo. Ah. Jukumu. Mwambie kusomea Suratul Fatiha ni muhimu. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Hakuna dhehebu hata moja lilizosema kwamba Suratul Fatiha haisomewi ndani ya swala. Sasa muulize ajua. Ndio maana kumwepusha mke wako na moto. Muangalie mke wako akitoka, yotoka na hali gani, yajitia manukato, yajipamba, lile pambo lake laonekana na waume wengine. Maana angalieni jamanini, namna gani Uislamu ulimkenga yani ulimuhifadhi mwanamke. Na tuangalie magharibi imekuja kumdhalilisha mwanamke. Mwanamke Uislamu ulimwambia usiadhini, si sunna wewe kuadhini, ili sauti yake sifitini watu. Leo wamekuja watu wamwambia imba, haswa imba, huna neno. Ah, haina neno kuimba. Jamani, ni sharia imemwambia wewe si sunna kuadhini, ili afanye nini? Kuhifadhi ile sauti, asifanye nini? Asifitini watu. Leo wamekuja wametuteza shere. Haina neno ukiimba, haina neno ukitoa kasida, haina neno. Maana siku hizi wameandana kutoa kasida mbeza wanaume. Tuateni tuambiane jamanini, wakiusema waso kwa Waislamu tutaambia hutuingilia kwenye mambo yetu. Na sisi tusipoambia, tukiambiana uambia wafidhuliana. Sasa hii dini tuamrishane vipi? Wewe mwanamke umeambiwa usiadhini mbele za wanaume kusudi uhifadhiwe wewe. Leo umekuja utolewe imba, hakuna neno. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwakataza wanawake kuzungumza na wanaume, lakini aliwapa kaida moja nzuri, alimwambia fala takhadhana, hebu kweli fala takhadhana bil qawli, msilegeze katika uzungumzaji. Kuna mtu aweza kuimba tu? Lazima kuwe kuna, tunaye hapa alfanan. Yawezekana bwana kuimba hata wewe mwanamume, lazima uimbe watu wote wataondoka. Shati kuna mahala kidogo, yani sijui wanahitaji wao kwenye fani zao, unachuja saa nyingine sauti. Umeona hapa akitusomea Qur'ani, lau angekuja na nagma moja tu hapa ungeona kutishiana tena huko. Sasa mwanamke ameondoshewa hili kuhifadhiwa. Wewe usikubali mke wako
Mwambie bwana la, haya hayatakiwi. Wewe umekatazwa kwenda kuadhini, umekatazwa kwenda kuswalisha wanaume ili sauti yako ihifadhike. Kwa nini leo uimbishwe? Kadhalika, angalia, wallahi Uislamu ni raha sana. Hakuna dini ambayo kwamba imemtukuza mwanamke kama Uislamu. Na yoyote, kweli Mwenyezi Mungu alisema waman yabtaghi ghaira al-islami dinan, kwa sababu huna utakalo kulifanya la kubaliana na ubinadamu. Huna lolote la Uislamu la kubaliana na ubinadamu. Sisi katika Uislamu hakuna swala muhimu kama swala ya nini? Ha? Sisi Waislamu tuko msikitini hatujui swala muhimu swala gani? Hakuna swala muhimu katika swala za faradhi kama swala gani? Ha? Swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa zishinda swala zote. Swala ya Ijumaa ndio swala ukiata swala Jumatatu tu tahawunan khalas. Moja kwa moja. Swala ya Ijumaa ni muhimu sana. Lazima, na ndio kaona swala peke yake hata biashara umeambiwa funga. Idha nudiya lisalati min yawmil jumu'ati fas'au. Nyingine hukuambiwa fas'au ila dhikrillah. Ila swala ya Ijumaa. Kwa kuwa swala ya Ijumaa ni swala mkusanyiko ambao si wa kawaida. Mwanamke si Muislamu? Lakini Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alisema swala ya Ijumaa ni haki ya kila Muislamu ila watu wanne. Mwanzo akamtaja mwanamke. Anambia si lazima kwako. Nini? Sababu wakarna fi buyutikun. Kukimbia kulazimishwa mkusanyiko mkubwa. Lakini leo wameambiwa hakuna neno mkenda mkiangalia mipira, hakuna neno sijui mkenda kwenye mitingi, hakuna neno kwenda sijui kwenye shughuli kadhaa na kadhaa, maandamano wanawake. Wewe Ijumaa umeondolewa, wewe utiwa barabarani kwenye maandamano. Atikisha maandamano wanawake siku ya kumtukuza mwanamke. Wewe mwanamke kutukuzwa kukaa nyumbani. Umeona namna gani? Sasa wewe kumwepusha mke wako na moto ni kuangalia yale mambo. Uislamu umeweka mambo haya. Leo Uislamu umekuja ukamwambia mwanamke usidhihirishe pambo. Wala yubdina zinatahunna, kuhifadhi pambo la mwanamke lisionekane na yoyote. Wamekuja walokuja wakatuambia si hivyo bwana, aweza kujipamba. Leo kukawa wanawake watawekwa kwenye mabango, kukiwa kuna simu yatakutangazwa kuwekwe mwanamke, kuna dawa ya mswaki kuwekwe meno ya kike. Sasa sisi wanaume pia tungekuwa na msimamo, dawa ya mswaki yoyote ina sura ya kike ya wanawake, si yetu, watutengezee zetu. Manake ile husugua meno ya kike, haisugui meno ya kiume, ndo maana yake. Sabuni yoyote ikiwekwa sura ya kike, hii sabuni ukitembea wewe utakuwa unukia kama mwanamke, watutolee zetu. Maana utakuja msikitini watu, kuna mwanamke gani ameingia kumbe mpiga sabuni ya kike. Hatari. Yaki, kuna mambo mingine wallahi hata ukiyapima kwenye akili yana umuhimu gani? Kwani simu mimi ikiweka kwenye shikio la kiume itakuwa sio ile simu mpaka ikitangazwa iwekwe picha ya kike? Lakini kutaka kumuonesha mwanamke kama kitu ambacho kwamba hakina thamani, chaweza kuwekwa kwenye picha amevaa aina yoyote, ameshika jambo lolote, yuko kwa namna yoyote, na wanawake makini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alijua akatwambia ku anfusakum wa ahlikum, fanyeni bidii kwamba wanawake watakuwa na mpangilio, watapangiliwa wa kuingizwa motoni, nyinyi kuwe ni makini, msikubali, msijitetee nyinyi mkakaa misikitini tu, lakini ukawa wewe mke wako bado umemwacha kwenda motoni. Swala maswali zanga tayari. Naam. Ah, kama tayari. Naam.
Ameniambia tumebaki robo saa. Kama hii robo saa labda kutakuwa na masala nitanyamaza. Kama hakuna masala nitaendelea. Kama kuna masala, naam. Na masala ni mada huru. Ndo hiyo hiyo robo saa. Sasa sisi mbaki robo saa sasa. Sasa hivi simebaki robo saa. Hii robo saa kama kutakuwa na masala, mimi nitakoma hapa kwamba la muhimu tujiokoe sisi na moto na tusisahau. Inshallah hii ni deni, siku nyingine utakuja kuyamalizia hizi haki za waume kuwafanyia wake zao. Bado ziko nyingi, lakini hizi zishikeni hizi tatu, siku nyingine utakuja kumalizia zingine. Mtujue haki zetu ni zipi, lakini hini ni muhimu sana kuwaokoa wake wetu na nini, na moto. Kila mambo yanayosababisha moto tuwe tufanye bidii. Kama kumuokoa na dhiki ya maisha, basi dhiki ya moto ni muhimu zaidi. Maana kuna watu wao hamu yao wake zao wasipate maisha ya tabu, lakini hata kama wale wanawake ufanya mambo ya kutomridhi Mwenyezi Mungu, hakuna budi. Mwanamke wangu furaha nini, akija nyumbani yeye atapokewa kwa uzuri, atapokewa kwa smiling, atapokewa karibu bwana. Manake kuna wanawake miskini, ukija na mfuko karibu bwana, ukija mikono mitupu karibu babake fulani. Sasa wao huogopa, hupenda kule kuitwa bwana au hani au darling, au tayari aje na chochote. Au mke wake afanye lolote huogopa kumwambia asije akakasirika. Potele mbali na akasirikie mbali. Maadamu hili ni haki ya Mwenyezi Mungu atakaitungwe, lazima mimi nisimamie. Haifai kuwa laini wewe katika masala mwana mke wako yovunda hukukullah, wewe basi watekateka na yeye. La, mueleze kwa uzuri. Nikimalizia nakumbuka kiswa. Bwana mmoja ilikuwa mke wake hapendi kuswali. Hapendi. Hapendi. Kila akimwambia kuswali, haswali. Na mwingine zingine uja akakuuliza, ustadhi, ikiwa mke wako haswali, wafaa kumuata? Sasa mwambia wewe, Mtume alituambia fadhfar bidhati. Fadhfar bidhati, tafuta mwenye dini. Hela kuna dini bila swala? Hiko dini bila swala? Yawezekana mtu akawa una dini haswali? Salala, basi itakuwa mafahaka. Wewe umeambiwa tafuta mwenye dini asoswali, wewe umtakiani wewe? Sasa huyo akasema mimi mke wangu hataki kuswali. Kila kitafuta ndia. Siku hiyo akamwambia mkewe, mimi bwana nasafiri leo, nenda kama hapa tuseme nenda Dodoma. Sawa, kesho inshallah nitarudi. Bas. Na wana tabia huyo akitoka kwenda kazini, darling, umefika salama? Ah, nimefika salama. Haya, nakutakia mchana mwema. Baada kidogo, darling, uko sawa? Wajua tena wewe. Na haya mara nyingi huwa ni pale mwanzo mwanzo. Fanya bidii ukioa, kuanzia mwanzo jipangilie. Lakini ukizoea namna hiyo, siku ukisahau tu ukiwa na shughuli, mpata mwingine. Sasa ule bwana siku hiyo kawa ule mume kila akimpigia simu, mke akimpigia simu, ule mume huiona haishiki. Kila akimpigia simu haishiki. Kila akimpigia simu haishiki. Mke kamtia wasiwasi, akatuma message mara kwanza. Vipi mume wangu, kuna nini limetokea la zaidi? Sijui nini nini. Mume hajibu. Mpaka siku ya pili mume aliporudi, akiingia mke amefurana, mefura kweli kweli. Dharau gani hiyo? Hukuona miskoli zangu? Mume hakumjibu chochote. Wajua siku zote ukija nyumbani ukiona nana ziko juu. Yu maana nana, yani mke ziko juu, sema mimi ekewa chai moto. Ukiekewa chai moto, wajua chai ni moto kweli, utaishika unwe? Ukinwa ikikuchoma, kosa la chai, kosa lako? Chai hii haina adabu, imenichoma. Kwani ulikuwa hujui kama moto wewe, ulikuwa unataka kupumbaze? Lakini ukiacha ile chai itafanya nini? Nijibuni, ile chai ukiacha itafanya nini? Itapoa. Kisha utainua vizuri, utajua ina majani, utajua majani yako sawa, sukari iko sawa. Lakini ukiinua moto itakuchoma. Baada kujua majani, utajua ulimi wako umetoka na maengenge.
Sasa wewe ukija ukiona mke uko juu, mwache mate aseme, hataki kukutania kahawa, akikutania mtuzi, wewe mwache. Mwisho yatapoa. Ndio akili, akili wajua wakati wa ukali haifahamu, haielewi chochote. Akili pressure ikiwa juu, akili haifahamu, hata ukazungumza naye si yeye. Ngoje mpaka atue. Meketi mume akaingia chumbani, eh, unifanya kama unisikii, unifanya kama mimi mpuzi. Sijui nini, mume makini tu. Mume akaingia mezani akajipakulia, wajua tena mke akiudhika hakupakuli tena, utajipakulia yeye mwenyewe, akapakua, akala, maliza akaingia chooni akaoga, maliza. Mke wangu, anaambia unalipi? Wewe ulikuwa ukinielezea jambo gani? Kwambia zile simu zangu ulikuwa huzioni? Kwambia nilikiziona. Ah, tena waziona na hunijibu, ndio uniudhi kabisa. Pole, nisamehe. Bahati yako umeniomba msamaha. Mke ashakuja akamwambia, mke wangu naweza kuuliza swala? Akamwambia uliza, nitakalo. Hutokasirika? Ah, sikasiriki mume wangu. Si ashapoa? Wewe ule muadhini ukiadhiniwa huwa husikii? Akamwambia huwa nausikia. Mbona huwa hujibu? Simu ile Mungu amekupigia, hata kama jibu kwako wewe upokee. Mimi sikwenda kokote, sikwenda Dodoma wala sikwenda hata Ubungo. Niko hapa hapa ndani ya Dar es Salaam. Lakini nimejaribu kila njia nkaona nikuoneshe kama wewe ukinipigia mimi simu sipokei na wewe kasirika, na Mungu akikupigia simu kiwa hupokei na yeye kasirika. Na wewe angalia hasira zako leo zilivyokuja. Je, hasira za Mungu utaziweza? Ah, basi kweli mume wangu ikawa ndio da. Kama mwingine amemtwanga makofi. La, si tafuta njia. Hata nakumbuka kiswa cha mwisho, naona hakuna masala. Kuna mke alikuwa hodari kwa akili. Ana akili sana. Huyu mwanamke mimi nampongeza sana. Alikuwa mume wake akiingia nyumbani, tachukua simu, hana time ya kukaa na mkewe, aingie kwenye mitandao. Achati na huyu, achati na huyu, chati na huyu. Hana nafasi ya kuzungumza na mke wake. Na haya makosa mengi yako sasa. Ule mke kawa hakumwambia, akaangalia huyu sana huchati na nani. Akiingia kwenye simu yake akakuta kwenye messenger kuna mwanamke huchati naye. Huyu mwanamke asimwambie, akachukua lile jina la ule mwanamke. Bas huyu bwana, huyu mke akaenda kafungua na yeye kwenye mitandao ya WhatsApp, akaingia kwenye Facebook, akaingia akajiita upanga mkali wa kuua majangili. Kisha akaweka picha za hawa Al-Qaeda hawa wauaji wauaji. Akawa kila akiposti picha humtagi ule mumewe. Sasa ule mume akaona ametagiwa na watu ambao kwamba katika serikali hawapendwi, akajia akamwambia, mke wangu wajua kuna watu bwana wa hawa magaidi bwana amenitagi bwana, mambo hatari bwana, haya sijui nani bwana. Mke akajua kwamba ehe, ashajua kwamba amejulikana na nani, watu wa magaidi. Siku hiyo akaingia kwenye messenger akamsalimia, salamu alaikum. Ule wa alaikum salam, mimi najua wewe wachati na mke wangu fulani. Si ule alijua lile jina? Kwa hiyo leo ukitoka kwenda msikitini kichwa chako halali yangu. Najua watu wakisema hutekeleza. Alikuja kwambia, mke wangu mimi sitaki tena mambo ya Facebook. Mimi nazifuta sasa. Hayo mambo ya Facebook naona sasa mmekuwa watu sampuli huwajui ni nani, utakutuletea fitna tu. Mke kwa moyoni mwambia pwipwi. Fanya wewe na akili. Angalia ndia nzuri. Hakuja akateta na yeye. Tena mimi sasa naenda tafuta yebo yebo. Sisi kule kwetu kuna simu hizi yebo yebo, si viatu, simu zile ambazo hazina chochote. Hazina mambo ya mitandao, ni simu tu kupokea. Mimi sasa sitaki tena WhatsApp, sitaki chochote. Huu ulimwengu wao si utaki tena. Narudi ule ulimwengu wa zamani. Mke akamwambia ndio kwa ndita kadwe. Umeona? Kutumia nini? Hikma. Kuna jambo wewe tumia hikma nzuri, inshallah itakuwa ndio dawa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.